Afrika Mashariki kwa muda mrefu imekuwa ikijinasibisha kama nguzo ya demokrasia barani Afrika. Kauli mbiu za utawala wa sheria, amani na mshikamano wa kikanda zimekuwa zikisisitizwa mara kwa mara na viongozi wa mataifa ya ukanda huo. Lakini je, hali halisi ya kisiasa inalingana na taswira hiyo? Leo tahariri yetu inaangazia mwenendo wa serikali na uongozi wa mataifa ya Afrika Mashariki katika kushughulikia chaguzi, upinzani wa kisiasa na uhuru wa kutoa maoni. Nchi kadhaa za Afrika Mashariki zimekuwa zikifanya chaguzi kwa ratiba na kwa mujibu wa katiba zao. Hata hivyo, chaguzi hizi mara nyingi zimekuwa za kisheria zaidi kuliko za kidemokrasia kama vile wengi wanavyodhania. Tume za uchaguzi ambazo zinapaswa kuwa huru zimekabiliwa na lawama za kupendelea vyama tawala, huku malalamiko ya upinzani yakipuuzwa au kucheleweshwa bila majibu ya kuridhisha. Badala ya uchaguzi kuwa njia ya wananchi kubadilisha uongozi wao kwa hiari, zimegeuzwa kuwa udhibitisho wa mamlaka ya walio madarakani. Zaidi ya hapo, sera za usalama wa taifa zimekuwa zikigeuzwa silaha za kisiasa. Sheria za kupambana na ugaidi, makosa ya mtandaoni na mikusanyiko ya umma yametumika kukandamiza wapinzani, kuzuia mikutano ya kisiasa na kuwanyamazisha wanaharakati pamoja na wakosoaji wa serikali. Katika mazingira hayo, kukosoa serikali kunatafsiriwa kama tishio kwa amani badala ya haki ya kikatiba. Vyombo vya habari navyo havijaachwa salama na utawala. Kufungiwa kwa vituo vya utangazaji, kusimamishwa kwa vipindi vya kisiasa, kufutiwa leseni na vitisho dhidi ya waandishi wa habari vinaendelea kushuhudiwa katika baadhi ya nchi za ukanda huu. Matokeo yake ni kudhibiti simulizi za kisiasa na kunyima wananchi haki yao ya kupata taarifa sahihi na huru. Iwapo vyombo vya habari vitanyamazishwa, nchi hubaki kuwa gizani na demokrasia huanza kufa kimya kimya. Hali inazidi kuwa tete pale ambapo taasisi za haki, hususan uhimili wa mahakama, zinapokosa uhuru wa kweli. Malalamiko ya uchaguzi yanapowasilishwa mahakamani bila matumaini ya haki, wananchi hupoteza imani si tu kwa mifumo ya uchaguzi bali kwa dola yenyewe. Vijana ambao ni kundi kubwa zaidi katika ukanda wa Afrika ya Mashariki huanza kuona siasa kama mchezo uliopangwa mapema ambapo mshindi hujulikana kabla ya kura kupigwa. Hata hivyo, tahariri hii inasisitiza kwamba Afrika Mashariki bado ina nafasi ya kurekebisha mwelekeo wake. Historia inaonyesha kuwa pale ambapo wananchi wanapewa nafasi, asasi za kiraia zinaheshimiwa na vyombo vya habari vinafanya kazi bila hofu, utulivu wa kweli hujengwa. Changamoto iliyopo ni ukimya wa viongozi wa kikanda, ambapo mara nyingi hujistiri nyuma ya dhana ya kutojiingiza katika mambo ya ndani ya nchi, hata pale haki ya msingi zinapokiukwa waziwazi. Ni muhimu kwa serikali za Afrika Mashariki kutambua kwamba amani ya kudumu haijengwi kwa vitisho bali kwa haki, uwazi na uwajibikaji. Chaguzi haziwezi kuitwa huru na haki ikiwa wapinzani wanakandamizwa, vyombo vya habari vinabanwa na raia wanadhibitiwa kwa kutoa maoni yao. Demokrasia si adui ya dola. Demokrasia ni ngao ya uhalali wa uongozi. Tahariri hii ya Leo TV Africa inaamini kuwa mustakabali wa ukanda huu unategemea ujasiri wa viongozi kuheshimu sauti tofauti na kuruhusu wananchi wao kuchagua, si kwa hofu bali kwa uhuru. Nimekuwa wako msimulizi. Jina langu ni Shoka Juma na hii ni tahariri ya Leo TV Africa.